Siku hizi Ukristo umekuwa ni wa kulazimisha watu. Kanisa linakuwa na hela, linanunua nguo, vitenge, kanga, sabuni, sukari, wanapita ushuhudiaji. Yesu hakufanyaga hayo. Hiyo ni namna ya ushawishi wa kishetani. Wanapeleka, jamaa tumekuja kuwaona hapa, wanajidai ni tendo jema. Watakuja kwa sababu nawaletea sukari. Wanakuwa wanasema tuwe tunaenda hii budget ya kilo moja wanaotupa kanisani. Tuwe tunanaambia hapo jamani na tusevu. Lakini ndani yao Mungu hayumo. Wamekuja kanisani, wameenda kwa sababu mlipita mkawapa sabuni mchemche. Watu wanapenda vitu. Wamepita wakamkuta yule mtu, wakampa yule mzee koti. Wakampa na shilingi 1,000. Tamnunulia mzee sukari. Wakaja kwa sababu mmewapa vitu. Lakini ndani yao upendo wa Mungu haupo. Ndio maana wale watu, Biblia inatuambia wazi ile jambo linalosema Yesu akawalisha watu 5,000 mikate, wanaume na wanawake, wakasaza. Watu waliposikia jana tumekula mikate, kesho yake wakaongezeka. Yesu akamwambia na leo mmefuata nini mikate? Siku ile Yesu akatoa mikate wakatawanyika. Haleluya. Usimpe mtu kitu ili aweze kumwamini Mungu. Usimpe. Kama anampenda Mungu ampende. Asiyetoka kwambia, kanisa wana upendo. Kuna kanisa fulani kule wanagawa sabuni, wanatutembelea, wanatupa sukari, wanatupa chumvi. Hiyo ni rushwa ya kiroho. Yesu alihubiri injili, anatembea kwa miguu, hakufanya hivyo. Haleluya. Kama wanaweza kufanya hivyo, wapelekee yatima basi. Vituo vya watoto yatima. Si kanisa ina upendo? Watoto yatima wanaweza wasije kusali kanisani kwako, sio lazima waje. Chukua sukari kilo 50, chukua nini, chukua nguo, peleka, wapelekee. Alafu mwezi mwingine peleka kituo kingine. Hilo ndio tendo jema. Usiwape watu ukatarajia malipo mema kutoka kwao. Yaani nimekupa karibu kanisani, nimekupa hii sabuni, karibu uje. Umempa, amekulipa, amekuja. Na akija kwenye ulichompa sabuni ya shilingi 4,000 mche au 2,500, na atapata sadaka shilingi 500. Nisiende hivi, wenyewe walikuja kunitembelea baba wakaniletea sukari kilo 1. Kwa hiyo mmelipana. Hiyo sio utukufu wa Mungu. Ndio maana watu leo wanasali. Sikiliza nikwambie, watu wanaweka tu masharti. Umeweka pale shule. Umeweka shule pale, unasema na watengenezea wafadhili, ila lazima usali hapa. Kama ni msaada, usiwalazimishe. Chukua mtoto maskini asome kwako, mtengenezee mzungu, mwache abudu anapotaka. Mbona si maombi tunawaombea wakipona na kwenye makanisa yao? Mbona tuambie lazima uabudu hapa? Kuabudu hapa amependa mwenyewe. Akimuona Mungu akasema Mungu wa hapa ndio nataka nibaki naye, ndio namuona yupo. Hatumwekee mtu masharti, tunakuombea lazima ubaki hapa. Hakuna. Sema amen. Kwa hiyo watu wengi leo unaona wako mahali kuna biashara inaendelea, wanakuwa na nani watu namna hiyo. Na kwa nini wanafanya? Sio hela zao, wanawafadhili. Ndio wazungu walikuwa wanafanya hivyo zamani. Wanagawa maburuga, wanagawa sijui nini sukari, wanagawa ngano, watu wanapenda kwenda. Ndio makanisa ya kwanza yaliimarishwa hivyo. Mimi tumekuwa wazungu wanaleta misaada ya manguo makanisani. Na mitumba haya tulianza kuyavaa, yale mavinyela mumo, baba anakuja nayo mengi. Mavinyela mumo yale masaspenga yale wanayovaa kama maoverall yale. Yaani ukivalishwa mpaka unakunya humo, mama ameenda mashineni, yaani umekojoa humo, umekunya humo, unataka kulifungua alifunguki, unataka upitishe mguu kama kaptula alitoki, basi ndio akayaita mama ninyeje. Tuliona miaka hiyo ya msaada. Wazungu wanakupa ya kodora hivi, ya jinsi, vifungo vya chuma. Ukivaa mtoto mpaka unalivaa na mdogo wako anakuja analivaa. Sasa kanisa hilo wamekupa, utaacha kwenda? Unaenda. Ndio watu wamekulia kwenye makanisa hayo, mpaka wamezeekea humo, wanakumbuka yale maburuga waliokuwa wanapewa zamani. Mpaka leo unasema maburuga jamani, ilikuwa ni matamu. Maburuga, watu walikuwa maburuga ya makanisa. Hawawezi kutoka mpaka Mungu akusaidie.
maburuga yale. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen.